Arange visia kwa mwiroreji wa Mwende ni TV ngodokie warenge mubango ri wa udakana kweza kariya niembe kwa Mwende wa Kanyuki na mudenyo mwende turamurika udaka wa tatu akana misoro iria andu masora wa mwiri leto kukura tuki watanira na mtaalamu wetu agitaririria makeria maundu wegie tatu. Naitwa Bruno, majina yangu real ni Brian Monene, but watu wengi wananijua kama Bruno. I'm the founder, CEO Bruno Ink Tattoos, and welcome guys. Naitwa Mwende ni TV, nitwa Sam, ani mpaka sura tattoo Mwende, mzanyo Mwende. Mwiroreri wa Mwende ni TV watoworo na nilio turambiriria mutaratara wetu wa gukorwa tugicora tatu na mtaalamu wetu watoguo akumenyithia maritwa etagwa Bruno ni agukorwa agitutariria uria areka na maybe abanini tu Bruno no twire wambiririe kuruta wira uyu wa gucora tatu ri Naweza sema mimi nilianza kuchora tatu 2016 after nimemaliza high school, though haikuwa ile full time. Ilikuwa tu, unajua when you're starting obviously kuwa na clients wenye wananiaminia before umeambiwa watu unachora tatu ndio upate mtu. So ifike ile like this point yenye niko imetake a lot of patience, but nilianza 2016 but ndro nyanje nilikuja last year. Naweza sema basically last year ndo nime get so serious na tattooing. Okay. Na wamenyiria te kana wathomere ni undu thomerete gukorwo gicora tatu kana wambiriria te gwicora? Si kwenda shule ya mtu kujua kuchora tattoos, but naweza sema nimelearn so much kutoka kwa YouTube. Nimetumia YouTube kulearn a lot of things. Alafu in 2016 nikianzia, kuna rafiki yangu alikuwa na tattoo studio. Kawendanye. Hapo ndo tulikuwa tunaenda na nifunza na nionyesha basics. Juu hata kama najua kuchora na najiita msanii, kuna a lot of things nilikuwa nahitaji kulearn. But naweza sema basically nimejifunza. Art nimeelewa with time, art ni patience. Okay. Na nituona already we mwambiriri mutaratara nwa ututarerie ni ndwigike wanga kana niki. So hapa niko na stencil, hii ndio design yenye client anataka kuchora. So nimeitengeneza, tuna print in the design according to size yenye client anataka. Alafu then kuistick kwa skin natumianga Dettol kama transfer spirit yake. So ukiekelea tu stencil of which unafaa kuekelea so keenly. Ukistekivya tabaki kwa skin the stencil. Ndio sasa ni after the stencil ndio imebeba sketch and everything. So that is the design. Mwiroreri watoguoro na mtaalamu wetu aravaka maguta na Bruno ngwisire no taririe maguta ma ni maguteithia atia kana maratumika gwika atia? Tunapakanga mafuta ndio iweze kusoften skin. Ndio alafu pia inasaidia sindano wakati iko na ink. Ukiweka ona play nini bila mafuta, ikihit skin inaanza kusplash kando. So ni ya kusaidia like ukona movie na sindano isikuwe na splash, on your next move isikuwe na funikia outline yako, ina hold rangi pamoja. At the same time inasaidia kusoften skin.
Okay, kwa maguta ni magutethia ngothi ivote kugucurika na gugutethia rangi ikorwo ikithie vandu vamwe ndikaminjuka ngimiena niguo ndigakorwo ikithukia mucoro uria client wetu aracorwa. Kuma vau ni turona kwina indo ugwete iria tutecenie indo iyo no utaririe mwiroreri macini ino ni iriku kana itumikaga atia. So hii ndio tattoo gun. Hii ndio tunatumianga sasa kuchora kuapply ink kwa skin. Mm-hmm. So hii ndio inachora tattoo. But iko na some other supplies huko, power supplies zake. Mm. So hii ni liner. Kuna pia shader. So hii ni kwa outline pekee. Unakuwa na different sizes. So hii sindano ya hii itakuwa more bigger kuliko hizo. Ukiangalia hii unaona hii ni more sharp kuliko pia TPI. They're so different. Kogo oga eno ni hafu kwa outline? Hii ni hafu shade. This is the outline one. Hii ndio outliner. Na ino ni sio tu indo onteri tu mikadarile mundo wa usora. Tiga sketch na tattoo gani vigere? Kuna a lot of things eh. Mm-hmm. Jo hii machine vile iko saa hii, mm-hmm, ni vile iko assembled. Mm-hmm. Hii grip unaweza itoa. Mm-hmm. Unaweza change pia depending na sindano size yenye unataka kuweka hapa, unaweza change, so unaweza fungua hapo utaiti uwekiti. Okay. Yeah. So kuna pia rangi, tunatumia pia spirit, scissors. Yeah. No, tu tariri mudembo yo wa tatu ora musora ni oriku kata nduiri to. Ini, it's a flaming star. Eh, sasa labda ya to bie nini ya ni penda about your design. Ndia kukono wa getu ira to kirekireria, kito bi kirea kira musungi ira korwe akidura mudembo yo wa tatu na mtala waga tu ira ire to a flaming star. Na kwa mitemba ingi ngurani ya tatu kana usoraga mundu kiria renda, usoraga client kiria kwenda, kana kwa mitemba ngurani, imaritu ngurani. Kuna designs tofauti, like ziko categories mingi za tattoos. Kuna tribals, pia hizo tribals, kuna tribal maoris. But pia client akikuja na design yake inakuanga poa, though most of the times una that's why naambianga like na prefer client atakuwa na idea yake. Mm-hmm. Alafu mimi naweza msaidia juu sometimes unapatanga most of the clients. Mm-hmm. Mtu anakutext WhatsApp anakuambia nataka tattoo, namwambia nitumie design, anakuambia nataka scorpion. Like unaona design zingine ni za kitambo, ziko outdated sana. Mm. So pia inahitaji artist pia creative, mwenye atakwambia si lazima uchore scorpion, but naweza kusuggest ya some other design eh. Mm-hmm. Inaweza mtu mmoja atakwambia kitapendeza wapi pia kitapendeza. Yeah. Mwiroreri watoguoro na nito mbibia kusora tatu yetu. Na tunguwa mamegene katuwa mbe etu sore. Etu kusoka kwa liriria ndeto eno buvari. Yeah.
ya agisunje kya mbere kya mutaratara wetu wa gusora tatu baria tona itala wetu agisora client na ngusi rerunwa otari yegetumi urasenje kuma kwesinda no mwingi nyenge no letu kwetera walinge marito sasa tumemalizana ini outline tumemalizana na outline ya tatu so sasa hii machine imechukua sasa ni shader ukiangalia vizuri na kaa kama brush it's a little ni more bigger na larger ndio iweze ku shade ndio shading ina occupy bigger surface sawa sawa Osiyani kwa mudi ya wage sunjege to kia mbele kia mubangu eto oda kana kweza kari ya mondo megie etatu watani ranatu yage sunjire kia ukenge toki murika mondo makeria.